Lakini kubwa la kuzingatia, kama umeachana na mtu, unapotaka kumuomba msamaha, I mean ku apologize, kurudiana naye, make sure unazingatia location. Location. Yeah. Location kivipi? Yani, I mean location is ya kukutana naye. Eneo mnapokutana, mnapozungumza. Let's say mnaweza mkakutana Masaki. Mimi nadhani ndio maeneo mazuri Masaki kukutana. Kwa sababu Masaki hata mkikutana kuna nyimbo zinalia. Yaani mtu moyo wake unafarijika. Hata kama ni nyimbo labda za kusema siwezi kuwa naye, lakini kuna nyimbo ambazo we pray nyimbo moja, yani mfano. Kuna vitu kama anaona kweli huyu amedhamiria na msamaha wake. Lakini unamuomba mpenzi wako msamaha eti unampeleka Tabata. Tabata cheupe. Eti sijui small planet. Kwanza kule Tabata nyimbo zinaongea kuliko wewe mwenyewe. Nyimbo zinaongea kuliko watu. Sio, umeelewa? Unampeleka Tabata. Ndo naanza kumuomba msamaha ex wako. Sikiza jimbo linalopiga. Nikirudiana na ex wangu nambakia mkongo. Nikirudiana na ex wangu nambakia mkongo. Hata kama ana akili, ex kisha atakubali. Azaroho.